Makofi mengi sana mheshimiwa rais. Tunakushukuru sana mheshimiwa rais kwa hotuba yako nzuri na makini, ni mwongozo mzuri kwa viongozi wetu. Mheshimiwa rais, baada ya hotuba yako, hotuba inayofuata sasa ni picha za kumbukumbu kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Naomba nitangaze makundi ya picha. Tutakuwa na picha tano kwa mheshimiwa pamoja na mheshimiwa mkuu wa serikali. Tutakuwa na picha ya pili ya mheshimiwa naibu mawaziri. Tutakuwa na picha ya tatu ambayo itaunganishwa.